Baba yetu wa mbinguni, leo tunakuja mbele zako na mioyo ya shukrani. Sio kwa sababu kila kitu ni rahisi, lakini kwa sababu wewe umekuwa mwema. Katika siku za furaha ulikuwa pamoja nasi, katika usiku wa machozi hukutuacha, katika milima ya ushindi na mabonde ya majaribu, mkono wako umetubeba. Ndio maana leo tunasema asante Yesu, asante kwa pumzi tulionayo, asante kwa familia, asante kwa mlango uliofungua na hata ule mlango uliofunga kwa ajili ya kutulinda. Neno lako lasema katika Zaburi hedhu, ingieni malangoni mwake kwa kushukuru na nyua zake kwa kusifu. Mshukuruni, barikini jina lake. Bwana, leo tunaingia katika uwepo wako kwa shukrani. Hatukuja na majivuno, hatukuja na haki yetu wenyewe. Tumekuja kwa neema yako, maana kama si wewe tungekuwa wapi leo? Baba, asante kwa rehema zako ambazo ni mpya kila asubuhi. Tulipoanguka ulituinua, tulipochoka ulitupa nguvu, tulipokata tamaa ulitukumbusha kuwa bado una mpango nasi. Neno lako lasema katika Maombolezo 3:22-23, ni fadhili za Bwana kwamba tuangamii, kwa kuwa rehema zake hazikomi. Ni mpya kila asubuhi, uaminifu wako ni mkuu. Ee Mungu mwaminifu, tunainua sauti zetu leo na kusema uaminifu wako ni mkuu. Hata pale ambapo watu walituacha, wewe hukutuacha. Bwana, kuna vita ulitupigania bila sisi kujua, kuna ajali ulizuia, kuna machozi ulifuta kimya kimya, kuna maombi ulijibu hata kabla hatujaomba. Na kwa hayo yote tunashukuru. Neno lako lasema katika Wathesalonike 5:8, shukuruni kwa kila jambo, maana hayo ni mapenzi ya Mungu kwenu. Kwa kila jambo tunashukuru, kwa majibu ndio. Tunashukuru kwa majibu ya subiri. Tunashukuru na hata kwa yale tusiyoelewa bado tunakushukuru, kwa sababu wewe unaona mwisho tangu mwanzo. Yesu, asante kwa msalaba, asante kwa damu iliyomwagika kwa ajili yetu, asante kwa wokovu, asante kwa tumaini ambalo dunia haiwezi kutoa wala kuondoa. Neno lako lasema katika Yohana 3:60, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee,
na leo tunasimama kama ushuhuda wa upendo huo. Baba, tufundishe kuwa watu wa shukrani, tusisubiri mpaka tupate kila kitu ndipo tukushukuru. Tufundishe kukuona hata katika mambo madogo, katika pumzi, katika amani, katika chakula mezani, katika marafiki, katika familia, katika nafasi nyingine ya kuishi. Leo tunaombea wale waliovunjika moyo, wale waliochoka, wale wanaolia kimya kimya. Ee Mungu wa faraja, wafikie mahali walipo. Neno lako lasema katika Isaya 41:10, usiogope, maana mimi ni pamoja nawe. Usifadhaike, maana mimi ni Mungu wako. Basi leo tunatangaza amani yako, tunatangaza tumaini jipya, tunatangaza nuru katikati ya giza, na juu ya familia zetu tunatangaza baraka zako, juu ya kazi zetu tunatangaza neema yako, juu ya ndoto zetu tunatangaza mapenzi yako yatimie. Bwana, tunaweza tusiwe na kila kitu tunachotaka, lakini tuna sababu nyingi za kushukuru, kwa sababu bado tunapumua, bado tunasimama, na bado wewe ni Mungu. Hakuna anayefanana nawe, hakuna mwaminifu kama wewe, hakuna mwenye rehema kama wewe. Asante kwa jana, asante kwa leo, na asante kwa kesho ambayo iko mikononi mwako. Tunapomaliza maombi haya, tunainua mioyo yetu kwako tukisema, asante Yesu kwa wema wako, kwa neema yako, kwa mpendo wako, kwa ulinzi wako, kwa uaminifu wako, na maisha yetu yawe sadaka ya shukrani mbele zako. Katika jina la Yesu Kristo tumeomba.